One week before the hike, my high school friend asked if I could join her to hike Ngong Hill, guys. And as you all know me, I always say yes, so I did say yes. And this was such a wonderful experience because I got to explore a lot of things. The views were immaculate, as you guys can see. I had a lot of fun and a lot of things happened. So you guys, you better watch the whole video because you'll be missing out. Anyways, may this vloggy vlog begin and make sure to subscribe. Yeah, good morning vloggy vloggy guys. We are going Ngong Hill hiking today. I'm so happy, it's my first time and I'm so ready to explore. It's currently 6:30 a.m. Here is my bag. I'm carrying all the essentials that I might need on the vlog. Without any further ado, tupateni uko mbele watu wangu. Love you. A short bathroom break. Oh my gosh, guys, nimekazwa mbano. Yes. Snack shopping. Thank you. Yes, Lily. Much great. Hey, I missed some of this. Met up with the dot others dot dot. Two hours later. Tuko na Alin Rakita today. Alin, say hi. Hi. Okay. Wewe acha. Acha ufanye acha tununue suti kwanza vlog. Vlog, tumeanza safari yetu. Here is the start. Uko ndo tunaenda na tuko na Rakita. Rakita, wanna say something? Anataka kusema kitu. Naenda amenipendeleza nikuja huku. Vlog, vlog, nataka kuonyesha this to you. Oh my. Hey vlog! Oh wow, I've always wanted to see this in first sight because most of the time naonyanga nikiwa home ama nikiwa Rongai or maybe nikiwa shule because I can see them, but now I'm here vlog and we are going approximately 3.5 miles. And guys, acha tujapiga the first mile. I already have how many steps? I have 10,000 steps so far, 10,400 I guess. I don't know by the end of this hike how many steps I'll be at, so vlog, hebu tutembeeni tuone venye kunaka, but otherwise I'm loving it. Fresh air, these things sinaleta upepo mingi. Yeah. Sure. Now, push up before realize. Yeah, we're done.
5-2. Vlog, ndele group yangu wapo wanakamu wanatuchangamisha kutupigia kelele. Achu nini waonyeshe? Tuende. Tuendeni sasa. Sijafunga bag yangu. Japani sijafu nifunge bag. Vlog, I want to show you something. Cheni ni waonyeshe manze, guys. Whoa. Sikuna kafiti. Akuja kuisha. Aki mtu akinirusha huku sinimeenda kanimeenda. Aki mbona nafikiria hivyo. Nani atanirusha? My worst enemy. I have no worst enemy. Okay. Because this seems Zuri, by the way. Yvonne is just making me be her videographer. And she's not even paying me, just so you know. One, let me tell you guys something. One, I've requested Yvonne for a long time to be in these videos. She never said yes. Akanipatia, look what she's doing. Akanipatia video suggestion. Flani apo doesn't even make sense. Then two, I had to come up with this trip. Let me show you people. This is what we are working with today. And I had to snack Yvonne into my own group. Oh my god. So yeah, that's what's happening. Don't be pressured kindly. Do not. So here I have a hot dog and some cheddar's vlog. And meanwhile, I want to eat this. And the king of jacket, so far I'm having the best time of my life. When your mother's a moment, don't get a look. Mama yao. And this is so nice. What content do you shoot? Na kazo, tia mostly vlogs, TikTok, na pika, na hidden gems. Ali, that's why I was recording. What's
ongeza? Eh. Kukwa mama. Pia mimi. Aliongezea ya mimi. Pia mimi. Mekula kiki. Pia mimi ali. Kwa sawa. Ali ingeza. Ama nijichukule. Mtu na baba yake. Oh, neza jichukulea? Unangoja. Ungoja. Ali. Imeisha. Eh, kazi yangu hapa imeisha. Thank you for being my Oh, my son, tunezakachini. Chukule cake vlog. Here is me. Oh. Let's eat. Tunzenagani. Tunzenagani vlog. Katia. Katia ina hii. I just with you. Anyway, I'm so happy, vlog. I'm so happy. Ah. Good adi. Mina do de da. Hey, ninangana mo anambana la. What? So. Anyway, can you make a tu zote kwa bagi yako? Nimeka zote kwa bagi yako. Onini uko kwote vlog, just look, uko ndo naenda, imagine uko, na mimi niko hapa, I'm here, here is me, nimefanya rakita mambo, but here is me, I'm having the best time of my life, am I tired, no, I'm not tired, about the steps, ata nilisau, nilipo na follow up with my steps, but I'll check and I'll tell you guys, but so far, watu ni wapoa, to make a lot of friends, but nimeongelesha wote. Ama, kuongelesha ninyi ni friends. Tumeongelesha na we've had some conversation. And now, wametuwacha ndio wale. Ndio wale vlog. Angalieni mali wako. Na ndio ura kita. Ude, manataka ni mpati simu arant venye nimemfanya vlog. Misi mpati yo chance. So, tangiko, ndio hii. Yeah, baby. I'm here. You wanna say something? I want to rant. Ivona had her microphone stuck on her body. On a pali, what women? We couldn't even going to catch up with them. Thanks to her. Vlogging is on my potato microphone. Come back up, Amuli. I'm going to meet her foot. So I told me to wash. Give me to catch up. No, I can't see them. This is a best one at it. But you need to shoot back. We are sorted. When you're born, I lose my sight. It's harder at night, but good and strong can show my eyes. Tumewafikia. Do you still think of me? Tumewafikia. Finally, Andeso anasikia poa. Mimi nasikia fiti. Akina, I think guys, kuna kitu imeniuma mgongo na jikuna ina sting na washwa. Uchafu vindushi. Wewe nyamazaga sasa zingine kwa unacho kusema. Nimekuwa nikiconcentrate na ile guys. Ile side guys na sijakuwa nikiangalia over this side. Pia hii side inakapoa. Let me show you. Arakita amesema ni settlements. There you go, vloggy vlog. When you're born, I lose my sight.
It's harder in the night. The curtain's strong, can't shut my eyes. Do you still think of me? I get a feeling you're lost in a dream. Told me I'm all that you need. I advise you guys to come over here, man. With a group of people, it's so fun. Whoever find a group of people and come on, as a Pekiako B.E.A.S.T. vibe. Either way, just come over here and have the time of your life. Beba food, beba chakula, beba drink, koko nae, koko na mabeshte, and enjoy. Out of nowhere, niko na period cramps. Zimetoka wapi? Misu jui. Zirudi mali zimetoka, misu ezani nazo. Hello, finish my guys, I'm dying. I'm gonna period cramps. My period cramps are killing me. But I need to finish this thing. Like literally, I need to finish. But I can't do it. I can't do it. Like Nina Pufa. Oh my, but I can be strong. Nana sahau aji unamona cramps. We endelea tu as if nothing happened. And the kwanza na mabishche zako. Mbige story kusahau adu na mbu. Cindy, oh. Anyway, this is where I'm at. Hata sijui ni nini, but that is what I'm seeing. Together with that, Viuka Kuna settlement. There we have the whole of Nairobi. And nimeacho, but sina mbali. How are you enjoying the vlog? Niuka? Okay. So tukisha fika ni kurudi, tunarudi. I want a PP vlog. Kwevu ni kuku kwa kichaka. I want a PP. Hakuna cho. Sina otherwise. Akina. Bushitongu ndolo na nigoja pati. Chuki ni dunga. Minuku ni bush. Like guys, ni chaduna ni mekazwa. But I have no other choice. Ebu tundeni na yinyi. Ndo at least kitu kinufanyikia. You guys will be my witness. Akimto sinipote. Hulu wako mbali. Nitakonisho madizi. Alafu kama unaniona kainaogopa, akinaogopa wale watu wanajua hata waniangalia. Akinaogopa, but si mbali, ni pale tu, ni hapa ndio nataka kwenda guys, hapa. So far hakuna mtu, kama si wale wazungu huko. I hope wataniona. Tumalizane na hii mambo mbio mbio, tumalizane mbio mbio. Fuck guys, ni menza period. Na nilisa kubeba padi. Nilikuwa nisha toa. Na nikasa ukuweka. Oh my. Fuck, nitadu. Acho niuliza. Hupa kuna dem. Hana hapa. Acho niuliza u dem. Shit, nitadu. Fuck. Vlog. I haven't found a solution yet. So I'm hoping I don't bleed. Juu kila mtu ameniwacha. Like literally. Kila mtu ako huko. Niko huko peke yangu, but nitakimbia. Nataka kukimbia niwafikie. You just wait and see. Actually, mtu anaona nikikimbia, but mtu anaona nishafikia sahi sahi. Wako mbali, but I can run. One thing about me is I can run. Na nitafika mbali. I can't run because naogopa. I'll bleed. So, ndio huyu mimi na ndio wale. Karibu, si nimeambia guys. Lakini nimechoka. Wah, ndio ina hit. Hiyo kitu ndio ina hit. Shit. Kai. Wah. Ni sawa. We can do it vlog. Vlog nimepata, lakini watu wako nyuma yangu. Alafu hapa ndio the only place na wazingia ni vibe. Alafu kila mtu kwa zima angu. So kila mtu chale nani kingi hapa ndani. Like the hell. Plan B. Sina plan B.
plan B ni hadi nishuke huko chini ama nishuke huko. Okay, hapana, sisi ndio huko hakuna kitu. So hizi ndio gani na bonbon. I want to burn fuck that girl forever. Okay. I'm sorry that. Ile ni mlima ya 3, 4, 5. Mimi niko ya pili vlog. Sasa inateremka hivi chini. Tunaenda ku have a small gathering over there. Yeah, so far I'm good. Nimechoka but uongo sijachoka. I have some energy. I can go but hapana, I don't wanna. But it's good. I'm enjoying. Siskinja niko poa. Finally vlog. Lakini nimeteseka, nimetoka huko ndani vlog. Lakini nimeteseka but finally I can be comfortable without worrying that something might do something. Oh my son, turudi ni huko mali watu wako. Alafu ile ndo mti ya 3 na ya 4. Imagine watu wanapanda huko mlima vlog. Mimi there is no way because angalieni kuna watu pale. Pale. Naona, wameenda. I cannot for now. For now, turudini uko. Yeah. For now, kazi yako ni ngumu. Ndio kazi nimefanya the whole day. Kuja, kuja tupige. Vlog, tunarudi home sasa. See where we are. Ndo hawa watu. I'm the last one. Kuna mtu nyuma yangu. Because I was busy taking photos. I'm so tired. Look at that view vlog. Nice. Nice and clean. Current time is 5 PM. Alafu, I've walked over 25k steps for now. More than 25k. More than 25k steps for now. And I'm so proud of myself. Narakita pia yeye. Kondo tunaenda guys. Wow, I'm going to miss this place. Ooh. Yay. What happened up a day? Eh. Ni kamera ku iko kali. Ni kali. Santi. Vlog. I think tunaenda kusacrifice watu wengine. Nimepata chance ya kukusacrifice ali. Unaumia mgongo. Huku ni wapi? Huku ni wapi? Wait, wait, where can I stop running? Ana confirm. Mnasikia hiyo sound? Wow. The sound of nature. I'm scared of sound. I say watu wakiimba, wakishant. The ghost of the brapu.
Na badhe ono juu hivi ndo kuna nzanga na kuna kuanga tuna vlogger. Na unda nendango wa kwanza, wa? They was see how many. Cameraman ndo nendango wa kwanza. Cameraman never die. Uko ndo tumetoka vlog, imagine. Tumetoka uko, sahi tumefika hapa. Tuko karibu, sindi Rakita? We, mungu tunda mazwe. Tumefika mbali. Will I ever do such a thing again? Yes. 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 Will it be genuine? No. Wewe toka nje utembee. I have another purpose, yes. Atatoka guys, tutamlazimisha. Kidogo tu. Vlog, nimewaleta muone sunset with me. Let's watch this sunset vlog. Ndiyo hiyo. Nothing seems right. Cause when you're born, I lose my sight. It's harder at night. The good and strong can show my eyes. Do you still think? Imagine me, mama mkubwa, nimepoteza sweater. Like, nilika mahali, alafu nikasa ukuchukua. I've traced my steps. Najua mali niliachia, but venye tumerudi sijaipata, so it has poteared na kabaridi kananza kunipiga huku. Sijui santa tu, but ni sawa. Uzuri tunarudi na tumefika. As you can see, tuko karibu guys. The sunset is looking so good. I mean, wow. Tunakaa poa. Ndio. I know. I know. Mkujeni huku by the way guys. Make sure we come. Sawa. Alima na Hadija. TikTok. Please make sure to subscribe Vloggy Vlog. Love you all. Hope you enjoyed the video, manze. See you in the next.